because they were especially to make sure that this day there is no business of coming to get the statistics. Ile ambao jambo judge mkuu alifanya kwa kugaset koti hii ya Iteni ni historia, kwa sababu mnajua county hii Elgeyo Marakwet upana wake, urefu wake inaweza kuwa ni shida sana kufikia mahakama ya Eldoret. Kwa hivyo baraka kubwa kwetu ni kuwa kutoka sasa hivi wananchi wa Elgeyo Marakwet hawana budi, hawana sababu kuguja Eldoret, kwa sababu tumefungua high court hii kwamba tutumie hii nini tumepewa, kwamba instead ya kuenda mpaka Eldoret kutafuta justice, mahakama kuu iko Iten. This is also a great step in access to justice, ensuring that the people of Elgeyo Marakwet don't need to travel far for them to be able to get justice. As the Law Society of Kenya, we take this as a great step in improving our practice. Na tunaambia raia sasa kotini iko wazi, waje hapa. Maneno mengi ambayo yanasumbua raia ni maneno ya succession, waje hapa. Tutafanya pia kesi za maneno ya environment hapa hivi. Lakini ya maana sana sana ni kwamba kama county government tumewapatia nafasi, sababu hapa imekuwa kidogo, so tumewapa shamba ya kambili ambayo itachengwa koti kubwa kabisa ya kutosha kazi zote za kotini.